Have you ever been hugged by your dad? Never. No. Kama mtoto hafanyi dhambi, haezi kaa mbali na mzazi. Na mzazi. How tall are you? Seven ama 6 feet. Oh, this is almost, you're almost 7 feet. Oh my God, I feel like a baby. Say hug what mtoto wako wa kiume. Wa kiume? Mara mingi sana, hata kila jioni. Mtoto wa kiume? Nao watano, lakini. Wangapi? Watano. Uko na watoto watano wa kiume? Vijana wote, si kufaulu kupata msichana. Naitwa UnBroken. So we just have random conversations about random topics. Leo tunaongelea kuhusu dads and sons.